Maisha makao yakoje? Maisha ya makao si rahisi. Ni magumu maisha ya makao. Lakini kama unafanya kazi, unaweza kuyamudu. Lakini pia kama una tamaa, hauwezi kuyamudu. Ya, kwa sababu kuna vishawishi vingi sana, kwa sababu ni mji wa starehe. Ya. Okay. Ya, ni mji wa starehe, watu wanakuja kutumia pesa zao pale. Kwa hiyo kuna vishawishi vingi sana ambavyo ni vya kutumia pesa. Kwa hiyo kama ni mtu wa tamaa, kwenda disco, kunywa mapombe, kufanya hiki, kupenda wanawake sana, yani utajikuta pesa na inakata faster. Kuna wanawake wa Tanzania au Afrika wengi pale? Wa Tanzania wachache ambao hawaishi pale, wanakujaga tu kubadilisha visa na kuondoka. Wa Afrika? Wa Afrika wapo ambao wanasoma pale, wengine wanafanya kazi labda. Ya, lakini kwa pale watu ambao wanafanya kazi pale ni zile nchi za Afrika ambazo zimetawaliwa na nanilio na wa Portuguese. Ndio wapo pale wengi sana. Ya, okay. Nchi ambazo zinaongea Portuguese. Oh. Ya, ndio wengi sana wanakuaga pale wanasoma, wengine wanafanya kazi pale. Ya. Okay. Na tumekuwa tukisikia bana makao. Makao wa Tanzania wengi wanajiuza kule, wanafanya biashara, drugs, manini. Life ikoje kwa hivyo? Yani kweli hivyo vitu vipo. Yeah. Ya, hivyo vitu vipo ya. Hivyo vitu vipo, madawa. Ya, lakini wauzi madawa pale ni watu ambao wanaleta. Okay. Ya, ya, ni wanaleta pale, lakini sio kama wanakaa pale wanauza madawa, hapana. Okay. Ya. Na tunasikiaga kama wa Tanzania wanateswa sana China huko, wanachukuliwa afu wanachukuliwa na passport zao zinahodhiwa na watu ambao wamewapeleka. Ruhusu watoke nje, si wanafungia ndani, wanakuwa wanawauza tu kimwili, hasa wanawake. Ni vitu ambavyo vipo kwa makao ama kwenye mimi? Hivyo vitu bwana havipo makao. Hivyo vitu vipo China. Ya, viko China huku huko Guangzhou huko. Guangzhou. Ya, kwa pale makao hapana. Okay. Ya, ya. Okay. Bana, wewe umepata nafasi sana kwenda kumtembelea gerezani Jackie Cliff. Na amefungwa kwenye mji ambao wewe ndo unafanya kazi. Ya, ya, ya. Wewe unakwenda kumcheki kila wakati gani? Kila Jumamosi. Kila Jumamosi. Ya, kila Jumamosi huwa nakwenda, lakini kama najua Jumamosi ijayo ratiba yangu itakuwa ni tight, huwa namwambia pia kwamba Jumamosi ijayo sitotokea, nitakuja Jumamosi inayofuatia. Unamwambiaje? Yaani kama leo naenda kumuona dani Jumamosi, alafu ninavyoongea naye pale namwambia bwana Jumamosi ijayo ratiba yangu ipo hivi, kwa hiyo sitotokea. Au nitakuja, nitakaa muda mchache, taondoka kwa sababu nilisali moja kuongea naye. Ah, naruhusiwa kwa saa moja. Ya, lisali moja unakaa naye hivi mnaongea lisali moja. Ya. Kwa hiyo inamaanisha kama ana watu wengi ambao wanataka kumuona. Ya, kama ana watu wengi ambao wanataka kumuona, kama kwa mfano mimi ndo naendaga pale peke yangu, lakini kama kuna mtu mwingine naye ametengeneza kadi ya kwenda kumuona. Tukifika pale tunakuwa tuko pamoja. Ah. Ya, kwa sababu naonaga, kwa sababu unapenda kumuona mtu wangu ni huyu hapa, kuna mtu mwingine hapa amekuja kumuona. Waga nikimuonaga Jackie, kuna dada moja yeye ni mtu wa pale pale makao naye, ni siku moja na muda ni mmoja wa kumuona Jackie. Anakujaga baba yake, anakujaga pale mtoto wake, sometimes anakuja watoto wawili, ile wanapokezana kuongea. Kwa hiyo ile sali moja likiisha ndo limeisha. Hata kama mkiwa 10 mnaweza kwenda kumuona, lakini huyu anaongea, akimaliza anaongea huyu, anaongea ule muda ukiisha, ile sali moja la wote wale pale kuwaona muda umeisha.